muziki ndani ya studio tuko na Juma Kayumba. Gen Z. Kabisa. Tena naweza kuwa yuko mpakani kabisa kuingia kwenye X. Bado. Ni Gen Z. Salimu umezungukwa na Gen Z. Umezungukwa na Gen Z. Jamani naombe niulize swali. Gen Z ni nini? Gen Z ni vipi? Ni vijana waliozaliwa. Ni vijana waliozaliwa kuanzia mwaka 98 kuja juu. 96. Huyu sikazaliwa 2010. Ebane, tuko na Kayumba ndani ya nyumba na tatupa ana ngoma yake mpya kabisa imetoka, au sio? Wasalimie jamaa basi kwa mashairi. Okay. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado, hata nichenge nyumba mithiri ya ikuru, kufike upendo upo tayari udhalilike, huruma yako mama yangu. Ukanyage mibami nipite, huruma yako mama yangu. Eba mine tukayumba Juma, siku zwa nita Bino. Bino? Mtoto wa mama kabisa. Mtoto wa mama wa Kizimkazi? Mtoto wa mama kabisa, mama Samia. Sasa unamzungumzia mama Samia, anapanda ndege, anakwenda zake China, lakini ameacha mkeka. Uteuzi ujakamilika. Ungekuja na suti, wenda leo mkeka ungekuhusu bwana. Yeah. Bwana, maisha baada ya BSS yakoje? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha baada ya BSS, tumekutana sana tena na changamoto zingine za maisha ya Bongo Flava. Kwa baada kutoka katika mashindano, sasa tumeingia tena kwenye game la Bongo Flava. Tunaendeleza gudumu letu. Mingia duniani. Duniani. Game ngumu jepesi. Huko ndo duniani, sasa huko kidogo kuna ugumu tofauti na mashindano. Unajua kipindi kile tulikuwa tunaimba nyimbo za watu. So sasa hivi unahitajika ufanye ngoma yako mwenyewe ambayo itakuwa kubwa, ita hit, itafanya vizuri, ikuvushe hapa Afrika na international zaidi. Ugumu kwa kwenye kutunga ngoma ama kuna vitu vingine? Kwa mimi kiupande wangu ni namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki katika kuandika, naandika vizuri sana. So unaandika watu wengine uza kwako pia? Pia naandikia watu wengine. Kinifuata naandikia pia. So changamoto ipo tu katika kupromote na vitu vingine, pia kwenda international na nini. Hivyo ni changamoto kubwa sana ambazo tunazo hapa kwa wasanii wa Bongo hapa. Mimi nakumbuka wakati Kayumba anashinda BSS, Salim, nilikuwa kidato cha sita. Ile kushangilia tulikuwa tunamshabikia, ile kushangilia sasa tukavunja meza. Kidogo na mimi kidogo mkongwe bwana. Tukapewa kwenye game lakini. Tukapewa adhabu bwana, nililima ni balaa. Nilivunja meza kwa sababu ya Kayumba. Tulikuwa tunashangilia Kayumba kashinda. Kayumba inabidi kanunue. Shule gani itabidi kanunue meza? Mimi nimesoma mbia sekondari, kwa hiyo unabidi utume muamala pale nililima kiwa. Ile shule gani ilikuwa? Mbeya Sekondari. Sasa unasema ugumu upo kwenye kutoboa kimataifa. Changamoto ni nini? Tupo saizi kuna mitandao ya kijamii, kuna majukwaa kibao ya kujinadi kama kijana, na wewe ni Gen Z kabisa. Changamoto bando au kitu gani? Ndio maana nikasema nilipotoka kule ilibidi nianze na kujitengeneza katika Bongo Flava. Lakini ulishinda mamilioni, sio? Unajua pia kuenda international sio rahisi, sio lazima ukiwa na hela ndio utaenda international. Mimi nimejaribu kuomba collaboration tofauti tofauti za Nigeria, Kenya na nchi zingine, walikuwa wananihitaji nipate nanilio album kwanza. Wananiuliza na album. Kwa mimi hapo nilipokuwa nakwama, sina album, sasa nitafanyaje? Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana nilitoa albamu yangu inaitwa Fine Tape, na humo ndani kwenye albamu kuna ngoma nilifanya na Mauda Elka. Kuna ngoma nimefanya na Harrison kutoka Nigeria. Kwa ngoma inaitwa Minyama nimefanya na Roma. Kwa nimejaribu kufanya collaboration nyingi ili Mungu akijalia baada hii album pate sasa huko. Wewe umesema kuandika sio shida zako, na kama kwenye album tayari umeshapata kama kolabo fulani hivi. Kwa hiyo sasa umetoa album mwaka jana. Sasa hizi tuko huu mwezi wa 8, mwezi wa 9 huu sasa hivi tayari. Maanake karibia tunakata mwaka. Bado unaona ugumu wa kuendelea kufika kimataifa, ama tayari umeshatumia hiyo album kama njia ya kukupatia hizo collaboration za kimataifa? Nimetumia pia kama njia katika namna moja au nyingine.
lakini bado sio rahisi hivyo. Japokuwa hicho ni kigezo kimoja namba moja pia. Kuna vitu vingine vingine na zaidi. Kwa nini unatafuta sana kolabo za kimataifa? Unadhani za ndani zimekutosha? Kwa ndani mimi napenda kufanya kazi na mtu ambaye nitamatch naye. So ndo maana sifanyi sana kolabo nyingi sana, nyimbo zangu nyingi sana sio kolabo, kwa sababu ya napenda kufanya kitu na mtu ambaye tutamatch. Ngoma tuta promote kwa pamoja, kwa sababu wasanii wengi wa ndani ukifanya nao kazi na kwa kupromote kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana. Ya, kwa inakuwa sio katika malengo, amfiki katika malengo ya ile ngoma. Nini kinakuaminisha Kayumba kwamba ukipata kolabo na msanii wa ndani labda hamta promote ile ngoma kwa pamoja, lakini ukifanya kolabo ya kimataifa mtafanya promotion ya pamoja? Nimefanya collaboration tofauti za hapa Bongo za hapa na nimeona zingine nilipata ushirikiano mzuri zikafika sehemu, zingine sikupata ushirikiano mzuri zikafika sehemu yote. Sasa nini kinakuaminisha kwamba kimataifa utapata huo ushirikiano unaoutaka wewe? Kutokana kimataifa kidogo kuna utaratibu wa uongozi na uongozi. Hapa tunaweza tukaenda kwa utaratibu wa uongozi na uongozi, lakini watu wakaita uswahili ndani yake. Yaani kwamba sawa, uongozi na uongozi umekubaliana, lakini mimi labda nitamkosea labda kidogo msanii mwenzangu katika namna moja katika kufanya kazi katika nini katika jambo lolote. So inaweza ile ikatokea ikawa sababu ya kuto kupromotiwa kazi vizuri au hiyo. So moja ya changamoto ya wasanii wengi hasa vijana Gen Z kama sisi wanasema kwamba hawana management. Wewe una management? Namshukuru Mwenyezi Mungu nina management. Sara ulitaka kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba unapofanya kolabo na msanii mwingine hapa nchini Tanzania ni ngumu sana kuibeba ile nyimbo na kuipromote wote kwa pamoja. Hicho ambacho umekisema kimenipa picha vitu ambavyo wasanii wengi sana wamekuwa wakizungumza. Nakumbuka wakati ngoma ya Joe na J Melody inatoka, ilitokea pia mtafaruku kama huo. Joe akawa analalamika kwamba ni kama J Melody hakutoa ushirikiano sana kwenye kupromote ngoma. Hii inaonyesha ni kama wasanii wa hapa nchini kwetu Tanzania hambebani. Ukichukulia mfano Nigeria, kila mmoja anajaribu kumshika mwingine mkono na ndio maana wanaendelea mbele kila siku. Kwa nini hakuna huo ushirikiano kwa kwenu ninyi wasanii hasa hasa wa muziki? Ushirikiano upo. Sitaki kusema ushirikiano hamna kabisa. Ushirikiano upo. Japokuwa kuna nafasi inafika inabidi sisi wenyewe tufahamu kwamba hii ni kazi na tu push kwa pamoja. Sio kama ushirikiano hamna, upo, lakini kuna wakati unafika kuna nguvu moja inaelemea upande mmoja, unaelewa? Yani kama mtu mmoja ndo anapromote sana kuliko mwingine. Sasa ili mradi kazi itembee, mnapokuwa unakubaliana na mtu mnafanya kolabo, kwa mfano hapa ukaja kumuomba mkubwa Salim, bwana tufanye kolabo, si mnakuwa na mpango mkakati kwamba labda mimi nitaposti kwa siku posti kadhaa, tutaenda pale Crown Media tutashoot pale, nitajifanya kama na mimi sasa unaweza kuzunguka mwenye Crown Media ukazunguka kote peke yake. Sasa si ndo mnakuwa na makubaliano mnatakiwa kusaini kama mna management, si manake mna wanasheria pia mnasaini makubaliano kwamba misingi ya hingoma ni hivi na kuisambaza kwake ni namna hii. Yaani kwa hapa Tanzania labda kwa sasa hivi inaweza kuna baadhi ya wasanii wenzetu wameweka utaratibu mzuri kwa hapa, lakini utaratibu haukuwa hivyo kama unavyozungumza kwa hapa. Na inajulikana ipo hivyo. Kwa sasa hivi labda tujaribu kufanya hivyo naweza kusaidia kwa pamoja. Na ndio maana mimi pia nimejaribu kufanya collaboration nyingi sana za watu ambao wamenishirikisha. Yeah, so nafikiri baada hii tsunami nitaachia collaboration za watu ambao wamenishirikisha, mimi nitajaribu kupush kwa uwezo wangu nione ninachokiongea naweza kukifanya na mimi. Kuingia katika soko la kimataifa ni lazima ufanye collab. Unaweza kutoa ngoma hapa ikavuma dunia nzima. Ya, inawezekana pia. Tatizo nini sasa? Inawezekana pia, lakini sasa ndo hapo tena kwa jambo la Mungu tena hapo. Hapo ni kwa jambo la Mungu. Jambo la Mungu la Mungu, sababu kiukweli mimi na nyimbo nyingi sana ambazo nilizi wish kwamba hizi zitakuwa kubwa sana, lakini hazijakuwa hivyo. Mfano kama nyimbo ya mama. Nyimbo ya mama ni nyimbo ambayo
sasa hivi ni kubwa sana kiupande wangu na ni nyumba ambayo inaniingizia hata katika digital platform inaingiza sana. Of course ni kubwa. Yeah. Lakini mimi sikuitegemea kuja kuwa hivyo. Ah. Yeah. Mimi sikuitegemea kabisa. Ulitokea kama ngekewa. Yani mimi nilitoa tu bwana ngonye nyimbo hii niitoe. Wallahi hata promotion sikuifanya promotion. Mm. Wasanii wengi au ni mikakati. Wasanii wengi huwa wanasema hivyo. Mm. Kwamba zile nyimbo ambazo wanazitegemea sana hazifanyi ukilinganisha na nitakuta ambazo hawazitegemei. Kuna wimbo mmoja nafikiri wa Asher Raymond na super kimataifa ule unaitwa Yeah. Unakumbuka? Unajua? Yeah. Wa Asher Raymond. Anasema alikuwa kama filler tu. Anajaza kwenye albamu yake akaamua akauweka tu. Akauweka ukaenda kwenye au Pharrell Williams wa Happy. Na unajua kwa nini sisi tunakosa hiyo kujua nyimbo gani kali nyimbo gani kali? Tunafanya kazi nyingi sana. Yaani mimi unaweza kuniuliza sasa hivi nyimbo zangu zilizokuwa nazo mundani msijazitoa ni zaidi ya 30-50. Sasa hivi hapo sipo kwenye simu. Kwa hiyo sasa ukiniambia kesho unatoa ngoma gani? Maana yake mimi inabidi nikae nianze kuzisikiliza zile nyimbo. Sasa hapo ndo hapo tunapofeli. Kwa hiyo sasa unakuwa uwezo wa kujua ipi ni hit, ipi ni. Sasa kwa nini usiweke mpango mkakati sawa kwenye nyimbo zote? Toa tu nyimbo 30 zimekaa hapo zitoe zote. Hicho kitu anachokiongea kimetokea nadhani hata Zuchu wimbo wake wa Naringa. Yeah. Sio wimbo ambao aliupromote, lakini ndio wimbo ulioenda kuliko hata nyimbo alizopromote. Umeona sasa. So sometimes hiyo kitu inatokea. Mimi naomba nikurudisha hapo umetaja neno la tsunami. Yeah. Na kwenye Instagram yako kuna tsunami kuliko. Ah, tsunami zipo. Kama umepita Instagram ya Kayumba. Tsunami. Salim, kama umepita tsunami ipo. Watu ambie kuhusu tsunami. Ni ile iliyotokea kule 2004 au hii tsunami ipi? Hii kama ile lakini kwa mbali kama inakataa. Wala tsunami ni ngoma ambayo ina maudhui ya Kiafrika kabisa. Yaani muziki nilijaribu kutengeneza muziki wa kipwani na namshukuru Mwenyezi Mungu umepokelewa vizuri na watu pia wameipokea vizuri. Tumefika pia hapa Clown, imekuja kubarikiwa tsunami hapa Clown kwa my brother hapa Kitenge kabisa. Kitete. Okay. Uzuri umepatia mwenyewe mshosi. Tuendelee. Kwa tsunami anayo pale Razor Sharp Trace anayo. Lakienda huku akirudi huku anaitikisa. Wanamwita cheke lakene keseke angoke tamje na gleda na umae. Kazimi kana msela. Asana mloga na iligoma na pepe. Sini mwanzie juu. Sini mwanzie chini. Apo katikati miguu. Akinivali ya kimini. Mtoto akienda huku akirudi huku anaitikiza kama tsunami. Sasa Salim mpo kwenye kutikiza kama tsunami hapo. Ndio kumezua tafrani kwenye Instagram yake na Imani alikuwa ananionyesha hapa. Ananiambia bwana hii ndio tsunami, nikamwambia namna hiyo. Nikasema tsunami kweli, nikamshauri chief. Umeiona tsunami sasa? Tsunami kama tsunami. Tsunami. Bwana zaidi ya kule zaidi ya 2004. Hatari sana. Sisi tunataka tsunami ije funike kabisa huko. Kayumba asante sana, muda umetupa mkono. Asante sana. Kwa hiyo kuna ngoma nyingine inakuja au ndio tunatembea na hii kwanza? Nafikiri baada ya tsunami kuna kazi nyingine pia zinakuja toka tayari. Wewe karibu na Instagram zangu na YouTube zangu. Magoma yanakuja mengi sana. Kama unataka mtu wa kushirikisha mimi nipo hapa. Naweza mkatana collab inayofuata. Mimi na my brother. Au afanye remix ya tsunami. Ama afanye remix ya tsunami, ile itakuwa nzuri sana. Afanye comment. Kuna mmoja nimemwona kikeke iko zake kwenye golf. Go coach pia anapiga kama kitefu. Wewe unaweza kumshirikisha. Eh bana, nashukuru sana bana, sisi tunafurahia kazi mnazofanya. Asante sana. Sababu kitu mnachokifanya ni kuendeleza sanaa yetu ya Bongo Flava. Tunahitaji watu kama nyinyi kuhakikisha kwamba mnailinda na kuitetea ifike huko anapotakiwa kwenda. Na kusukuma mbele Kiswahili pia. Kabisa, kabisa. Asante sana. Jamani, tembeleaye Imani na tuwashukuru timu iliyotufanikisha kutupaisha leo. Bwana Matias Mloli, Martha Magawa, Makrina, JJ, piga picha, DJ Arm of Paul, Trazer Sharp Trazer. Transmission ulikupona na nani? Alikuwepo na Da Vinci. Amemaliza mtu noma kabisa. Bwana, ile video uliyoiona leo iliyofanyika ni Da Vinci ndo ameshoot ile video na kuedit mazito mazito, lakini shala tuko nash kwa sababu sauti ilikuwa
quality ya review. Na mwisho kabisa mimi nakusema, naomba niseme hivi, happy Imani Day. Hakuna yo. Alafu bino nimekuwa na bahati salo nimeingia afu kuna mgeni. Kuna mgeni. Yes. Tutoke kama tsunami. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.